tafadhali, sio nikachukunye mshahara. Nimekukata na bado hautoshi. Mimi ndiye boss hapa. Si Chiriku. Mwanamke nifika hapa. Chiriku pungua mlango mlume wako kwa Edi. Chiriku chini kitu gani? Chiriku kitu gani? Nonsense. Nekesa. Eh, sasa ukikua koiko hivi ukifika Mombasa si utakongwa na meli. Usifikiria ati huyu ndiye yako Mina hata ukupeleka college. Maisha yangekuwa ni makumu, angenitoa nyumbani kwetu Pusia. Naweza kuambia ukampiga ntia yako rungu utakwenda. Do to others whatever you want them to do to you. Kanewa, ka. Wabuku fungua mlango. Fungua mlango. Wakina nani wakaleta reinforcement? PM Tapichu. Beautiful mind women. Hiyo ndio jina ya grupu yao. Wewe mwenyewe ukiniangalia, mimi naweza uliona mzee kama wewe. Mwanje msichana hapo. Unajua sisi ni polisi wa account wa Kulinda jamii. Afande, hii ni miaka mingapi? 15 years and 100 beaten. Yeah. Allahu Akbar. Alama kubariki kitu kani. Amemo bebe shamwacha sitakitaka. Baba, nimekuletea bibi. Baba aliscrutinize. Aka Twitter, aka Google, akona mrome anafaa kuletewa bibi kama huyu kisirani hivi. Nashindwa kizaza hiki. Unafikiria ni mwanaume kani atakupandi kuosha vyombo, kupika chakula na apandike mtoto kwa mkongo? Yule ambaye anakupenda. Ami naitwa brother Rinox comprimé banzele rangaranga rabika chuchu romo sabata na Mungu wa dunia bakunda bakundola garçon inike champion club Sanga iwa kwe Rachel Mateus apo sitanje siku isa sawa hapa tuko mambo speke tu wa mabukuru eh. Mwenye hatu muna wakosele, mwika la mara mwaka churata wa mwe. Ongea hata kichina, kafungue get uone njia. Na wewe, anti Mina kipata tu mfanyi kazi. Kazi, wisha.